miaka sita ambayo iliyopita ilianza kuchitibu kwa masanati nikaona mabadiliko hakuna nikaenda kule hospital nikapewa madawa nikatumia uchungu haikuisha kuisha e, nikarudi nikaenda rifaro kwenda kujitibu so kufika pale ndio ugonjwa waku ikagundulika nikaambiwa niko na ugonjwa ambayo inaitwa fisha uonja uh, huu inashika sehemu za nyuma upande wa kuisaidia uh, nilikuwa na ufimbe likua na ufimbe ambayo ilikuwa imetokezea so sikwa nakaa jini mzuri na sikwa na kwa muda mrefu wala kutembea mwendo mrefu fanya kazi shughuli zangu so nikaambiwa kule niko na hiyo shida so uh, nika mwaka wa 2019. Nika, nikapewa nikapukiwa operation kasaidiwa nika e, mwezi wa nane tarehe ine nikafanyia operation baada ya hapo nikatoka sikupata nafuu bado tu na hizi uchungu sikuwa anakaa chini mizuri sikuwa anatembea na hapo e, ile uvimba ile ambayo ilitolewa e, uzaa ikaanza kutoka kaanza kutoka zaidi Naanza kuhisi uchungu. E, eh, kuhisi uchungu nikitembea tu kidogo kidogo kufanya zangu lakini si kwa normal sana. E, eh, 2021 mwezi <coughs> wa ine ndugu yangu alikuja eh, kuniambia amesikia habari ya kwamba kuna mtu anatibu kwa dawa ya kienyeji kule West Akanipeleka tukaenda kuongea naye na, na akaniambia maai saidia watu wengi sana ambao wamekojeka kwanzia mwezi wa tano mwisho mwisho mpaka hadi mwezi wa nane nikapata nafuu na naendelea sasa tu na madawa lakini kuonjo hiyo imeisha kabisa na nahisi vizuri kabisa nafanya shughuli zangu nakimbia e, nashukuru na mungu sana kwa hiyokwasababu kwa mm -hmm. irudi wakaniambia nitarudia tena manene ya kunifanyia colonoscopy nigishiwe pipe kwa tumbo ile wajue ni shida gani iko kwa tumbo so nikaona sasa hii itaenda zaidi na watu wakanishauri kwamba heri nitafute dawa kienyechi ko juu ingawa nilikuwa na nhif lakini kupona pia ilikuwa ni shida ilikaasaidilifanyie operation na hiyo gonjwa tu pia ikarudi nikaona pia tu nikiendelea na hospitali pengine ugonjwa itaniweka chini tu kabisa na nikaona sasa heri nitafute mbinu batala nitafute dawa ya kienyeji sasa nasikia mwili wangu ni mzuri ndaenda kuambia nini hospitali mm. <coughs> eh yeah. rudi rivaro niseme nini na mwili wangu nimesikia imepoa ile uzaa ambayo ilikuwa inatoka ile uchungu ambayo ilikuwa imeisha so sitarudi tena hospitali rivaro ijoni gitau juguna ndikua na tabu ya ugonjwa ya kufunga makojoo nikasunguka masptari nyingi sikusaidika niposikia aspitari ya nyo nikaenda kwenda hapo hawa ndio waliweza hiyo ugonjwa yangu na wakatengeneza na sasa niko, niko mzuri kabisa hivi ninaomba kama kuna wengine wana, kuna wengine wanajisikia namna hiyo watafute ketinyo na watasaidika na sio ugonjwa hiyo ni maugonjwa nyingi lini ambapo ulikuwa nb niko na miezi sita na hakuna shida yoyote mzima nikumzimarudi kurudi maana nina nilipona kabisa na ketnyo hivi haiku bidi nirudi mm -hmm. e. e. ni nini? haikuweza kunipa usaidizi ile nilikuwa nataka mm -hmm. e. po nikaamuria niende hospitali ya, ya ya ketinyo nilipoenda huko hawa wakasema wataiweza na kwa kweli walifanya na wakaweza mwaka 32. mbili ilikuwa ilikuwa mwaka chana mwezi wa sita ilikuwa nimeenda upande wa qatar kufika huko nikafika huko nilikuwa naenda kufanya kasi mm. kufika nika nikaenda quarantine wiki mbili so nilikuwa nimemaliza wiki moja katika quarantine asubuhi na mapema kuamuka si kupata ufahamu nikapelekwa nika hospitali katika nika hospitali ya kataruko. nika nikapimwa nikapatikana nika na wa epilepsi nikatipiwa nikapewa dawa nikatumia dawa nikarejea pale quarantine nikamaliza hiyo masiku nikarudi nika kasi nikaanza kasi sasa nilipo ilipo ansa kasi nilikuwa rakati sa kufanya kazi huko pale airport ya Qatar so tikapo nilikuwa nilikuwa nafanya kazi ya security so nilipokuwa ilikuwa ilikuwa kama saa sita hivi mchana nilikuwa kazi nikaanguka ugonjwa tena wa epilepsi ikanipata tena ni, nikapelekwa tena hospitali katika nikalaza huko siku tatu nikapimwa hiyo yote nikapewa dawa nikarudishwa kwenye kenye lika naishi nikakaa siku mbili tatu ikanipata ika tena hiyo ugonjwa tena ikanipata nikarudishwa tena hospitali ninikatipiwa nika, nikatipiwa alafu nikaambiwa nika niweze nirudi nyumbani kwa matipabu zaidi so nikapewa nikatengenezewa mi nikarudi nikarudi nyumbani nikakuja tu salama kufika nyumbani nikakaa kama wiki moja so ilikuwa asubuhi tena ilikuwa asubuhi nilikuwa harakati sa kukunywa chai asubuhi so nilipo ukunya chai sikuweza kuchua ilitendeka tena ndo kumbe iyo ukunjwa tena ikanipata mpaka muda fulani saa hivi nikapata fahamu so nilipo pata ufahamu tena tukaongea na watu wangu wa nyumbani nikaweza kuna hospitali ya kitinya ikoa na tipu gogo wangu ilikuwa na tipu gogo wangu nikaambiwa ni niweze wenda huko na daktari niweze nimwambie kama ataweza kuni tipu so tukaenda hivyo tu kufika huko tukakaribishwa pale kitinya apol Clinic siku ya kwanza nikampea consultation daktari tukaongea nae a muda alafu siku yap iliyofuata nikaanza sasa nikapewa dawa ilikuwa dawa ya kutapika nika nikakunywa nikatapika nikatapika hiyo siku nikapewa ya kukunywa jioni na lunch na asubuhi nikatumia tu hivyo siku o iliyofuata nikatumia nikatabika kama karibu siku wiki moja nikiendelea niki na dawa tu ya ukunya hiyo tu ya ukunya ya kinyichi nikaendelea hiyo wiki kaisha ya pili tena hivyo hivyo nikatumia hiyo dawa tu ni nikiona tu napata afueni nikaendelea tu nika, wiki ya tatu nikafungiliwa nikarudi ukaa nyumbani najisikia sasa niko mzima mpaka saa hizi najisikia niko, niko mzima saa hii nimemaliza mwezi kama tisa kama niko salama soznaitwa lydia chebet mtoto wa salina misoi salina misoi alianza kukonjeka abou years nao lakini tukapeleka chandaria akaenda aka akatuambia ako na kanza kurudi nyumbani akakataa akasema siendi siendi madawa ya hospitali kuna mzee alikuwa ameaienda hiyo hospitali akatuambia mopelee kapengurya i abol clinic hii maneno ya abol clinic ina tipu maneno ya kanza sasa tukasema na manduku zangu twende tumulise o taktari kamatumwonyeshe tukapeleka gogo gogo hyo matiti ilikuwa imenini imetopoka ime hapa hivi ime juu na ilikuwa imefura natoa usa tukapeleka daktari akatuambia hii tutatibu tutatibu wakati enye, u, anasema tukaambi tukauliza utatibuje sasa akasema ninajua sasa akatuambia kit yenye iko mwache gogo nianze matibabu sasa daktari akaanza kumtibu alifunga akiweka dawa ya kienyeji siku ine hiyo matiti ikatoka ikakatika. o siku hiyo ya yaine ndio akatuambia akatupikia simu si tulikuwa nyumbani akatupikia simu hiyo matiti imekatika imetoka sasa situ, na nduku yangu tukaenda kumwona kufika huko matiti hakuna ime, ime nini wamesil hata wameweka dawa inatipiwa wanaosha kila asubuhi na wanaweka dawa na kuna dawa yenye anakunywa ya kienyeji akokoa kaka huko karibu mwezi mbili na nusu akirudi nyumbani tunakuja kumweke tu hiyo dawa yenye daktari alitupea tunamuosha tunamwekea mpaka sasa amepona hapo sasa hakuna matiti unaona tu kuna alama lakini matiti hakuna lakini imepona kabisa mpaka kouosaii anakula vizuri hata anatembea, anatembea. na siku hiyo akukuwa anatembea alikuwa analala tu Nafikiri... majina yangu naitwa meri nyokavi kitao kwa hivyo tume mzee alikuwa mgonjwa na tukajaribu kutafuta m matibabu tulienda mara ya kwanza tulienda kitale district

hatukusaidika hatu hospitali. ndio muda kidogo tulikuwa na rafiki yetu huko tartar na akatuambia kuna si, kuna hospitali ya madaktari hawa ya habo na huyo mama akatusaidia akatuambia mjaribu kukuja huku tuone kama anaweza pona na ni kweli tulichukua hatua tukaenda ketinyo na hakika huku ndio mzee wangu aliponea na hata nashukuru hiyo hospitali kwa sababu nilifurahia ingaje daktari alikuwa natuambia malipo ya juu lakini hatu kuona yote tuliona mtu apone kwa sababu mtu akiwa mgonjwa atuwezi sema ti pesa ipatikani na kweli alitusaidia na tukalipa pesa yenye tulikuwa naye na hata na baadaye tukammalizia na wangu akapona na nikasikia kufurahi kwa hivyo nikiona huyu daktari nasikia tu nimefurahi ni kwa sababu uponaji wa mzee yangu ilipatikana hukomz mgonjwa Tulu, tulikuwa affected sana juu ilikuwa vigumu sana kwake hata yeah. anaweza kunini akw anaweza mwili yake aikwa mzuri sana alikuwa anajisumbua sana mara mingi zaidi sasa tuliposikia hii dawa yenye mlitusaidia naye tulishukuru mungu sana na tuli baba yao alipokuja huko akatibiwa na tulishukuru sana vila alitumia hiyo dawa tuliona mabadiliko mengi sana chuata anaweza fanya kasi yake sioni sioni hizi akijisumbwa anafanya kasi yake mzuri kama kawaida langu tu ninashukuru mungu kwa nashukuru mwenyezi mungu kwa kuwatumia nyinyi ili mweze kutibu watu nashukuru mungu sana kwa sababu hata mmekuwa na moyo ya kuja kutu kututembelea hata na huku nyumbani mwetu tunashukuru sana mkae na hiyo moyo na mungu asidi kwa bariki anawatie na nguvu ili mwweze kutibu watu wengine zaidi nilisaliwa mwaka wa 1961 ati sasa na miaka 61. na moja na shukuru mungu kwa saabu nifike, nifike kwa hiyo miaka 61 years. Mimi nilikonjeka mwaka wa 2017 matitiliniuma ni Nikajaribu kwenda hospitali na nikaenda rivarol. waka wkwakajharibu kupima ethuru e, mashini ingine inaitwa e, mamo so nikapimwa nika wakapima matiti zote mbili lakini wakaniambia hakuna kitu hawakupata anything kwa kwa titi nikarudi nyumbani still hurudi nyumbani nilikuwa bado na ukua matiti ilikuwa uchungu ingine kuna kitu inanichoma kama shindano ndani ya matiti so nika, nikaendelea kutumia dawa yenye walikuwa amenipea mwishowe nikaamua niende kwa, kwa dawa ya kienyeji kuna mama alinipatia dawa ilikuwa 09 nikatumia dawa ya huyo mama sikuona chochote mi nikamua tena kurudi hospitalini mara ya pili kurudi tena hospitali wakajaribu kupapasa titi awakupata chochote wakasema urudie tena upime upi mara ya pili nikapitia lile mashin tena wakaniambia tumepata tumepata kitungumu kwa, kwa titi yenye ilikuwa aniumi so mi nikashanga mbona wananiambia wana kwa titi ngine na yenye ilikuwa inaniuma ni titi la left nikaambia hakuna dawa ni mtanipatia akaniambia unachochotowenda nyumbani mama kukaa hivyo kufika nyumbani nilikuwa nawasa sana sababu ilikuwa ikiniuma usiku yote kidogo titi kufura kufura mi nikaanza minikaanzasena kufikiria maneno ya kienyechi tena sababu uo walikuwa anasema na kuamini kwamba kama uko na kanza e, dawa ya ndio safi so ku kufikiria tena maneno ya kutafuta mwingine sio yule mama tena mwenye alinipea dawa e, mara ya kwanza so e, kujua im, e, tektari, mwenye alienda kunitibu ni kuna kunamsee moja anaitwa peter ta alikuwa ameenda west westbokot kuna tektari ap wa inaitwa ketinya Apple clinic so huyo msee alikuwa anauka e, kwa mguu nikampikia msimu yule mzee nikaambia uko wana wanativu matiti akaniambia kuja hata kogo, kogo salina tuko na e pale

Mm, kufika nyumbani nikaambia watoto mitaenda pinye aliponea wakaniambia hapana si walisema walisemauna chochote minikambia abambna matitimefura wubaltminikambia Waka, ngocha tu, niende nicharibu kama hii kitu kweli ikitkweliiko nyumbani asubuhi nikaanza mwendo tukaenda na musee mwingine ambaye bibi yake alikuwa alikwauko e, kufika pale tektari sasa akaanza kunipapasa kwa matiti akaniambia aka kuna klan imemea kwa matiti alafu akaniambia utaenda nyumbani pigia watoto simu umtafute mtoto mwenye atakuja kukuchunga mi nikaambia anichunge tufanye nini ni, nilikuwa nafikiria ni rahisi sana akaniambia hapana watoto lazima ama mtoto akuja akuchunge mi nikaambia ndio nitapika simu nikakaa huko siku mbili siku ya tatu e, eh, wakanipea dawa ya kutapika nilienda th times kabla sijafanyiwa chochote so afte kumaliza kutapika E, sasa wakakuja kunipasua sasa so wakapasua titi daktari akasema asuwesu kutoa titi yote sababu hii kitu batu ni kidogo na itaisha mi nikakubali na nikamwamini mungu atanitendea so asubuhi wakakuja wakapima wakapima damu akaniambia damu ni sawa wakakuja wakauja kunisaidia sasa asubuhi wakatoa hizo vitu na mi nikaona hizo vitu kwa nikaona kabisa ni vitu kama clans, ni clans tu wakatoa alafu wakasema sasa kinonda atufuniki mi nikasema sasa wa, awafuniki sasa hii itakuaje lakini tut, akasema tutajua the following day wakakuja kuosha na wakaweka wakawekadawa e, na chenye nilipitia pale ilikuwa uchungu kweli lakini nashukuru mwenyezi mungu kwa vile alinitendea nikaendelea sasa ku, kuoshwa na kuweka dawa kuosha na kuweka dawa nikakaa pale fo t months sababu nilikuwa naenda oktoba na nikarudi nyumbani disemba Eh, wakati ilikuwa imeshapona wakaniambia mama sasa umekuwa ready kwenda nyumbani na wakati huo ilikuwa bado kuna kinonda kidogo tu lakini watoto walikucha eh, kumanage hiyo kitonda na nikakuja kukaa tena mwezi moja bila kufanya totote nyumbani watoto wakinisaidia eh, mpaka sasa nasikia ava uchungu matiti, matiti nasikia matiti nakaa kitugu nasikia na, kitu na sangini kula mimi ninamwambia hiyo kicana yangu amyani ninasema mimi ni no s uyo naenda kuuliza hiyo musecha tuani jatuaniiyo namwambia epeva te, uko kabenguria igo daktari ile nachua tawa ya kienyeji minamambia tawa ya kutunza mime akienyeji tu sasa sisi naenda uko minapata tawa kukunywa subuhi namna namnahiyo amina bona inasya bona kukasiku tatu inakunywa tawa hiyo saile minatoka kukunywa ku, ku chai subuhi imatiti na nguga inaita uyu muchana angu bona matiti na nguga uyo nakimbia kumombea taktari kucha uyo nakuca wone nasema haya sasa iytaktari kuta na tawa na savisa nakupatia ya ukunywa naendelea maliza mvaka mwezi moja na wiki mbili uko kavenguria minasia vona minamombea mungu yangu asandi sana na taktari kwa majina naitwa richard Itangor, eh, daktari wa hapa Clinic by west bcapeguria county na hapa ilianzisha eh, hii kazi miaka tano iliyopita iliona ya kwamba watu wetu sana wanateseka kwa mambo ya magonjwa e, kama vile e, kidonda sugu zile vidonda zimeshindwa hospitali nikaona ya kwamba ni vizuri mimi e, niwasaidie kwa sababu hapo familia yetu e, kuna mambo ya madawa ya kienyeji na hapa Uh, nilijifundisha tu kutoka kwa eh, watu ambao amba, ni eh, wazee wakanifundisha jinsi ya kusaidia watu kupitia dawa ya kienyeji na kwa kweli kwa ile muda nimewaona wakifanya hiyo kazi niliona kumbe watu wanaweza kupona kupitia dawa ya kienyeji yani miti inaenda inatolewa inakuja inashagwa kisha inapikwa kuna wenye kutabika kuna wenye wana, kuna dawa ya kuwekea vinonda na nikaona ya kwamba ni mzuri tusaidie watu na ile e, safari tumetoka tumesaidia wengi na nikaona ni vizuri nijenge mahali watu wakitoka mbali wanakuja wanalazwa wenye wako na shida kubwa kubwa wanalazwa wanapata matibabu kama vile hospitali zingine zimekuwa zikifanya na nika mimi nilikuwa town na nikaona town hakuna hewa safi kwa sababu ya kuna kelele ya magari kuna hewa ambayo si mzuri nikaamua kuamisha hospitali yangu kutoka eh, makutano baye ilikuwa kapenguria pale nikaamisha from moktano tu mahali niko nimejenga ni kilomita sita na nikakuja nikasaidia watu wangu nikawajengea mbaye zinaonekana nikajenga nne na kuna zingine anamalizia kujenga ukiona kama hii yenye iko hapa ijaisha na malizia kuna hii kubwa hii jengo kubwa hiyo ni administration block kuna word kubwa mbayo iko hapa chini inabeba eh, ni na malizia, malizia. sasa hizi zinatumika kwa sasa inabeba patient zaidi ya mia pengine kwa mwezi ile muda nimekuwa hapa ni miaka mbili hizi wagonjwa wame, wenye wamekuja hapa nikiangalia rekodi yangu kuna patient zaidi ya elfu moja na wengi wao wamepona e, kwanza ukilinganisha e, uki, uki, uki na mbeleni kwa sababu ya ile e, ujuzi tumeweka hapa information imezidi kwenda nje kwa sababu wagonjwa wengi wamepona kupitia ketinyo kuja e, kanza ya matiti ni wengi tumewasaidia hapa na wamepona na sahizi wanaendelea na makazi yao kuna watu walikuja hapa kama wamepoteza matumaini lakini kwa sababu ya miti kwa sababu ya ketinyo maana ya ketinyo ni miti yetu ketinyo ni jina ya pokot but ukielezea kwa kiswahili ni miti yetu na hii miti yetu tuliipenda kwa sababu imesaidia wengi na kanza tuseme ya matiti hii ya shingo hii ya throat hii kanza ya Eh, ya kufunga mkojo hapa tunamaliza hiyo na ningependa kusema hivi miti ina haiwezi danganya na aina ukora labda we unaweza eh, kutulinganisha na wale ambao wanafanya biashara ya kutembeza madawa mtu anabeba jerikan moja na anasema inatibu magonjwa moja hiyo nadhani ni uongo hapa tunatibu mtu kulingana na ugonjwa wake mtu akikuja hapa na atuelezee shida yake ya kwamba nimeenda hospitali ya loret ndio hii makaratasi yangu kwa sababu hapa tukienda tuangalie record za file kuna mtu ameenda kenyatta kuna mtu ameandikiwa aende india lakini kwa sababu ya uwezo napata anatafuta matibabu kwa eh, madawa ya kienyeji kwa sababu ameona ana matumaini maisha imefika mwisho na asikie testimoni ambaye watu wame eh, wamepona hapa unapata huyo mtu anaanza kuwa na matumaini ya kuishi anaona kweli hapa inaweza kuponea na hivyo ndio tumefanya hapa wengi wamepona na wamefurahia huduma yetu kando na kansa kuna magonjwa mengi tunatibu hapa ile ambayo tuna eh, tuliweka kibao mbele kabisa kibao mbele ni croni ndio wanalazwa hapa na kanza watu wa kanza ndio wanalazwa hapa lakini sasa kuna ile eh, alsas umekatazwa usikule mayai kwa sababu eh, kuna acid eh, umekatazwa usikule sukuma wao ni the scholars hiyo ah, mashida ya pressure tujaweza kutibu sukari na ile ya kuumwa joints hiyo tunamaliza kwa hapa na kuna malaria unadungwa kila siku epilepsi ya kuanguka ovyo ovyo hiyo shida inaisha mtu wa epilepsi hapa tunamlaza kwa sababu hiyo ni ugonjwa ambaye ni sugu haiwezi sikia dawa hata ukule dawa kiasi gani wao tunawalaza hapa tunawapea dawa asubuhi na jioni na tunawamonita vile wanaendelea na kuna magonjwa mengi ambayo tunatibu hapa huko e, asijuu ulirushiwa rushiwa gani sisi hapa tunapenda mungu na tunaomba mungu na kama vile mungu alitupea miti na tunatunza hiyo miti na tunaangalia ya kwamba hiyo miti inasaidia wengi miti haiweziisha miti kama tutatunza itasaidia wengi na wengi na wengi na kupitia hiyo miti watu wengi watapona ningependa kusema usiumie usiugue ukae nyumbani kuna vidonda hapa wanasaidika watu wenye wanako na wana vidonda wanasaidika kuna wenye wako na breast cancer wanasaidika kuna wenye wako na arsas, ati hatityfod unadungwa kila siku hiyo ni kwa hiyo ni shida tu ya vyakula tukiosha tumbo ikue sawa sawa hawezi hata kwenda kujidunga kwa nini pokoto watu wanaishi wanaishi kwa miaka mingi kwa sababu bado wanatumia eh, tumia ile madawa ya, ya miti kama mimi hapa familia yetu gogo yangu ya alikuva 2017 alikuwa na miaka 130 kwa sababu hakupenda chakula ya kisasa alikuwa anapenda kula ile chakula yake ya zamani hii mtama wimbi na ile suja na dawa yake ya kienyeji akikula nyama kuna dawa yake iko kwa mtungi na, na kunywa ikombe moja ile mafuta yote ina inaisha sasa sisi tunapenda kula vitu na tuangalii mambo ya, ya tumbo zetu ama ile vitu ambayo tunatumia ni vizuri kuja kwa tembelee tembelee sisi hapa ketinyo ufanya hata eh, sevis kwa mwili yako kwa sababu ni lazima ufanye sevis usiweke tu vitu ndani unaweka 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 k baadaye inakuletea shida ni mzuri utunze mwili yako kula vitu na uwe ukikuja service service ni kitu mzuri